Kilichobaki sasa, je, hivyo vifaa uwanjani vitakwenda kuonesha ule ubora na yale matarajio ya Mimi Pom Kai mkali wa dimba? Je, matarajio ya hawa wachezaji wapya waliosajiliwa watakuja kuonesha kile ambacho wana Simba wanatarajia? Manake usije ukasema tena kaliwa dimba ni mnyama kutupwa na msadakta wa swadakta. Ebana sawa, tumeangazia mengi hapo, lakini Jean Charles Ahoua ambaye anatajwa kuja kuwa mrithi wa Clatous Chama. Naam. Je, itawezekana kweli akawa mrithi wa Clatous Chama? Sifa za Chama zipoje, lakini pia sifa za Jean Charles Ahoua zipoje, ili tuweze kuwalinganisha sasa katika mzamo. Ya, nadhani cha kwanza kabla hatujafika kwenye sifa, peak performance ya Chama ni pale alipohusika nadhani na magoli 22 kwenye msimu, sio? 22, 23 ilikuwa. Ilikuwa ni kuanzia 22 kwenda hivi. Alifunga kwa sababu alikuwa na assist 14, goals 8 ama 9 hivi. Kwa hiyo ni umo anacheza umo. Yes. Na sifa nyingine ya Chama, unajua kwenye kikapu huwa kuna neno tunalitumia clutch. Clutch yani kwa mfano kama juzi kwenye mechi ya Marekani, na South Sudan, LeBron alifunga kikapu cha mwisho cha ushindi kile. Kwa hiyo mtu anapokuwa ana hiyo tabia kwamba wakati muhimu zimebaki dakika chache anafunga goli muhimu. Chama amekuwa na hiyo kaliba. Nadhani watu nakumbuka goli dhidi ya Nkana ile anapiga wa kisigino. Nadhani aliwahi kudecide goal dhidi ya AS Vita pia, ambalo linaipeleka Simba kwenye hatua ya makundi. Pia anafunga equalizer muhimu ugenini ile dhidi ya Dynamos msimu uliopita. Kwa hiyo huyu ndio Chama, kwamba at his best anakupa reasonable namba ya magoli kama hivyo, na anakupa pia assist za kutosha na ni muhimu pia kukumbusha kwamba Chama yuko kwenye orodha ya wafungaji bora wa muda wote wa michuano ya CAF Champions League. Yuko kwenye orodha ya wachezaji 20 ambao wana magoli mengi kwenye michuano ya CAF Champions League. Kwa hivyo ana legacy yake. Sasa ukiniuliza kwa haraka haraka, hicho ndio Jean Charles Ahoua anatakiwa kufanya, kwamba a replicate hiyo, kwamba at his best funga magoli 10, assist magoli 9-10 humo. Hapo atakuwa amefanya, lakini pia umuhimu katika mechi kubwa. Lakini zaidi ya hapo, tofauti yao ya uchezaji inaweza ikawa jinsi ambavyo huyu Jean Charles Ahoua kidogo yeye yuko dynamic kuliko Chama, kwamba anamzidi kasi, anamzidi aggressiveness, kwa sababu Chama pamoja na ubora wake wote bado ni mchezaji ambaye anacheza mechi kwa kasi yake. Unajua kuna wachezaji ambao wanaweza kuadapt vyovyote kwa sababu yeye yuko dynamic, na hivi vitu wakati mwingine vinaendana na umri. Inawezekana akiwa na miaka 25, 23, he was that player. Kwa bahati mbaya tukumuona wakati huo akiwa kwao Zambia, tumekuja kumuona hapa mwishoni. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua unaweza ukasema ni version ya Chama ambayo imeongezewa speed kidogo, imeongezewa aggressiveness kidogo, kwamba kuna wakati anaweza akapora mipira. Hata Chama alikuwa anapora mipira, lakini hiyo haiko kwenye profile yake. Huyu Jean Charles Ahoua yeye yuko dynamic zaidi namna hiyo. Hiyo ndio tofauti yao kubwa. Mimi na utofauti kidogo na Jeff. Okay. Nadhani Jean Charles Ahoua version yake ni Stefan Feitoto. Okay. Watu ambao ni more risk takers. Chama hakuwahi kuwa risk taker. Chama ukiona ana release pass, ni pass ya uhakika. Yaani ana uhakika nikiweka hii pass winga inamfikia. Lakini Jean ni risk taker. Ni kaliba ya Stefan Aziz Ki, ni kaliba ya Feitoto. Kwamba nita receive mpira, nitautuma kama ni kwenye flank. Wewe winga unatakiwa kuifanya hiyo pasi kamilike, iwe sahihi, isipotee. Usipofanya movement, basi mimi naonekana kama nimepoteza pasi. Ndio maana kuna kipindi Stefani alikuwa analalamikiwa sana kwamba anapoteza sana mipira. Ni kwa sababu mawinga kipindi kile una Moroko, sijui una kinangushi, kinatuisila watu ambao wafanye movement all the time. So inaonekana kwamba pasi zako zinafanyaje? Zinapotea. Lakini Jean ni Aziz ni Feitoto, kwamba anywhere uwanjani
anaweza kufanya maamuzi. Akashoot au akatuma pasi. Kwa hiyo winga fanya movement, mshambuliaji fanya movement. Lakini pia yeye mwenyewe tumeona msimu uliopita karibu magoli matatu amechop kutoka kwenye zone 14. Golikipa kasogea mbele, kamchungulia, kachop. Ana risk kwamba ikiingia imeingia. Unakuta vitu vinatokea. Yeah. Lakini Chama sio risk taker. And then kuna sifa ambayo ameizungumza Jeff. Pressing. Unajua Chama kuwahi kuwa ni dynamic presser. Hakuwahi kuwa dynamic presser na ni tatizo lake kubwa ambalo makocha wengi walikuwa wanalalamika. So ongezeko la Jean Chazau ambaye ana press, una Budo Mutale ambaye ana press, una Mkwala ambaye ana press, una kina Barua ambao wana press, itakuja kuongeza idadi ya magoli ambayo Simba wamekuwa wanaruhusu msimu uliopita. Watu watakuwa wanalaumu sana defense ya Simba ilikuwa shake, lakini ulikuwa una Saido, una Chama ambao wote ni abiria timu ikipoteza mpira. Hakuna mtu anayefanya proper pressing. Ndio. Sasa kitendo cha kubadilisha hao watu mbele, ukapata watu wenye energy ya kupress pale ambapo timu inapoteza mpira, unaona Simba pia wanapata advantage kwenye transition pale ambapo wanakuwa wamefanyaje? Wamepoteza mpira. And then wakiwa na mpira ndio hivyo anakuwa assist, anakuwa for goals. Kumfananisha na Chama, na Chama amefanya makubwa. Yeah. Ni mapema sana kumfananisha, lakini ni version tofauti, aina yake ya uchezaji ni tofauti na Chama. Tunatakiwa kumpa msimu mmoja, inawezekana tukasema huyu ni zaidi ya Chama. Ndio maana Hans, labda kama ambacho nilisema akikueleweka vizuri, unajua wachezaji, kila mchezaji ana tabia yake. Kwa mfano ulipokuwa unataja Aziz Ki, unataja Fei Toto, nilitamani ungemuongeza na Bruno Fernandes pia. Unajua kuna attacking midfielders wa aina nyingi. Chama ni attacking midfielder ambaye tofauti na wenzie ni kwamba yeye nilisema kauli moja na nitairudia kwamba anacheza mechi kwa pace yake yeye, tofauti na watu wengine. Yaani katika midondoko yake. Tunaweza kutumia kauli hiyo pia ni nzuri zaidi. Kwa mfano hii inamaanishaje? Kwamba yeye kwanza atagusa sana mpira, yani time on the ball kwake itakuwa ni ndefu na atakuwa na touches nyingi pia. Na of course sawa, tunaelekea mbele kwamba unatakiwa uwaze kwenda mbele, lakini sasa kwa mtu kama Chama kwa sababu hivyo atagusa mpira zaidi, atageuka, atafanya nini? Kuna wenzie ambao akipata mpira cha kwanza anaanza kwenda mbele. Hiyo ndio tofauti, na ndio maana kuna wakati mashabiki wa Man United huwa wana miss profile Bruno kwamba huyu anapoteza sana mipira. Kikawaida attacking midfielder lazima apoteze mpira, kwa sababu sifa kubwa ya attacking midfielder ni risk taker. Na the higher the risk, the richer the reward. Kwamba yani hiyo ndio nature, kwamba mimi lazima nichukue risk kupiga huu mpira, whether umefika whether hujafika, lakini hiyo ndio sifa yangu. Kwa hiyo ndio maana nilisema kwamba Jean Charles Ahoua ni more dynamic, more aggressive na more faster version ya Chama. Sikusema wanafanana, wote ni attacking midfielder, lakini huyu Jean Charles Ahoua, na inasaidia pia kwa sababu Simba wanampata katika umri sahihi. Unajua hata kwa mfano huyu Ali Daucho, sisi wa Tanzania tunamuona Ali Daucho anacheza kama quarterback sasa hivi. Kwa wale wanaofuatilia NFL, American football, waweza kujua quarterback ni nani. Anacheza deep zaidi, anapiga pasi ndefu, lakini Ali Daucho ungemuona mwaka 2013, 14, 15 wakati amecheza Tusker na Gor Mahia ya Kenya, alikuwa kama huyu Jean Charles Ahoua tunayemsema hapa. Kwamba alikuwa more aggressive kwenye kwenda mbele, alikuwa anafunga, alikuwa anatoa pasi za magoli, lakini sasa hivi umri umesogea, hana tena ile dynamic nature aliyokuwa nayo wakati ule. Kwa hiyo hata Chama ndio maana nikasema, narudia tena ikauli, inawezekana kulikuwa na muda ambao alikuwa na hivi vitu, lakini alikuja sababu Chama nadhani anakuja Tanzania hapa 30 plus tayari kasha amegonga, ama ndio anakwenda sasa hivi ndio ana 34. Ina maana alikuja na 26 fulani hivi, 27 ameingia 2018, kwa hiyo ana karibu miaka 6. 27 28 Chama sana 33.
Okay. Kwa hiyo anaishi na 6. Wote tunaelewa umri wa wachezaji wa. So, kwa hiyo mimi bado nasimama kwenye ninachokisema. Kwa hiyo at the end of the day labda hata Chama pia kuna wakati alikuwa hivyo, lakini Simba walimpata labda akiwa tayari ameshaanza kupata zile wears and tears, kwa sababu kwenye ndio maisha ya mpira yalivyo. Lakini anachosema Hans kingine ambacho nakubaliana naye ni hii timu lazima ipewe muda, wachezaji hawa lazima apewe muda kuadapt, kwa sababu kama hivyo Chama ameshakaa hapa zaidi ya 5 seasons, ili hao wengine wafanye vizuri nao lazima apewe the same treatment. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.